maandamano ya leo sijakubaliana naye. Hasa sisi kama viongozi wa Kisumu, masoko ya Kisumu hatujakubaliana maendeleo maandamano ya leo. Juu hiyo maandamano ya leo ni ya makatels na malandlord. Wafanyibiashara hata saa hii mkifanya uchunguzi mtembee Kisumu kote kwa masoko, wafanyibiashara wako na amani, wanafanya biashara. Hasa hata sasa hivi nikikuja hapa kwa watu wa media, nimekuta machokora na makatels ndio wamesimama kwa stage wanachoma matai. Hakuna mfanyibiashara mwenye ako kwa manambano hapo kwa stage. Saa hii ni Januari. Watu wako na shida na uchumi ni mbaya. Watu wamepeleka watoto shuleni. Hakuna mfanyibiashara atawacha kutafutia watoto wa chakula afanye maandamano. Maandamano juu ya nini? Hali Professor Peter Nyang'nyo ametupatia environment na masoko yenye tunafanya biashara na amani, na tuko na stall. Tulipewa stalls bure. Hawa makatels wenye wanaleta maandamano Kisumu walikuwa wanauza stalls. Kwanza moja wao yenye sitaki kutaja jina na wakitaka nitataja, alikuwa na 20 stalls Kibuye. Walikuwa wanapewa 5,000 each. Sasa ninaomba hawa viongozi wenye wanapigania matumbo yao na mastalls yao. Bwana city manager bwana Bala Wanga alituahidi mabarabara imetengenezwa, masiwa line wenye walijenga kwa sima line itolewe, wenye walibomolewa mainje walirudishwa kwa masoko, na kila mtu ako na stall yake sokoni. Wenye wanauza inje wenye wanasema wamebomolewa, wamewacha stall ndani, wanasema huko ndani ni Sakaola. Hakuna Kisumu mali inaitwa Sakaola. Sakaola iko Mombasa. Uhuru Market, vile nilipelekwa huko, tulikuwa na participation pale social hall. Hapo social hall, city manager Bala Wanga alituita pale all sectors, ilipata kama nauza pale quick mart, akatuita. Tulikaa pale, akatuuliza, ataki tuuze pale kwa street. Hapo mali tulikuwa tumeka, akatuitia participation tukaenda. Akatuambia nataka sisi tuende huko Uhuru Market kwa sababu kuna space huko, ni soko yenye ilijengwa ili wamama wenye wanafanya biashara wote waende huko. Ya kwanza hatukuamini tunaweza kuenda huko. Tukaambia CM, tupatie muda tufikirie kama tunaweza kuenda huko. Akatuuliza muda gani yenye nikiwapatia mtakubali kuenda kwa soko. Tuliambia CM, utupatie 6 months tuende huko. Ilifika hiyo 6 months, tukatoka sisi tukaenda Uhuru Market. Na hiyo Uhuru Market, vile CM alitupeleka huko, imekuwa mzuri, na wamama wengine wanakuja huko, wanachukua stall na wataki kutoka pale kwa street. Naona hii ndio shida yenye iko. Na hizi soko huwa zinajengwa ili watu wote waingie ndani tufanye biashara pamoja. Kama wengine wako nje na wengine wako ndani, unapata kama biashara iwezi endelea. Wengine wanasema ati Abala anafukuza watu bila participation. Hii yetu participation ilifanywa. Na sisi wenyewe tulisema tutatoka CM. Tulijua muda ni mrefu haitafika. Sasa ikifika ndio tunaona Abala sasa ni mbaya. Na mimi nitashukuru Abala. Nilibomolewa oile. Hakuna mali nilipelekwa. Nimehangaika. Afadhali alitutoa pale quick mart, akatuambia munifuate, alitupeleka mpaka Uhuru Market. Tuko hapo ndani, ndio tunafanya biashara. Abala fanya kazi, ili tukue kwa soko, tufanye biashara pamoja. Tunaomba wauzaji wote, tujiweke pamoja, tufanye biashara. Kwa hiyo maandamano yenye inaendelea, sisi kama wanabiashara wa Uhuru Market, atuko kwa hiyo maandamano, kwa sababu tunataka biashara yetu iendelee.